Bisport ya Boresha Radio. Mataifa ya Afrika yanaendelea kuminyana kusaka nafasi ya kushiriki AFCON, ambapo kati ya nchi 48 zinazoshiriki michuano hii, nusu ya mataifa hayo haitachezea katika viwanja vyake vya nyumbani kutokana na viwanja vyao kutokizi viwango vya CAF. Hivyo kulazimika kwenda kuchezea mechi zao za nyumbani katika mataifa mengine. Mfano mechi kati ya Uganda na Tanzania iliyopigwa Misri kutokana na Uganda kukosa viwanja vyenye ubora kuwezesha kuhosti mechi za kimataifa. Sambamba na Uganda, nchi zingine ambazo zitaenda kufanyia mechi zao za nyumbani katika nchi zingine ni pamoja na Burkina Faso, Central African Republic, Ethiopia, Eswatini, Lesotho, Gambia, Kenya, Liberia, Namibia, Niger, Sierra Leone, Rwanda, Sudani ya Kusini, pamoja na Zimbabwe. Edgar, wanasema nyumbani ni nyumbani. Lile shangwe la wazawa wanapokuwa wanaishabikia nchi yao ya taifa inaleta hari kwa wachezaji, kuongeza nguvu ya kupambana kuipambania taifa lao. Je, unahisi hii ni moja ya sababu ya Uganda kupoteza ile mechi dhidi yake na Tanzania kutokana na kukosa lile shangwe la wazawa? Lakini pia hii ina impact gani kwa hizi nchi ambazo hazitaweza kucheza michuano hii katika viwanja vyao vya nyumbani kutokana na kukosa ubora huo wa kuweza kuhosti michuano ya kimataifa? Bisport ya Boresha Radio.